Hili usipitwe na taarifa zote mpya za kimichezo na burudani. Tafadhali subscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii ya neno subscribe. Asante. Yes, bwana, baada ya kuweza kushuhudia michezo kadhaa ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, sasa hapa ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwa msimu mwaka wa 2024-2025 jinsi unavyoonekana. Lakini kabla sijakusogezea msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, nikukumbushe kama wewe ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi alafu hujasubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii, basi ulikuwa unapitwa na taarifa nyingi na zile nzuri za kimichezo tulizokuwa na kusogezea kila siku kupitia channel hii ya ICR Online TV. Na ili basi usiendelee kupitwa na taarifa hizo nzuri za kimichezo, basi fanya kama unakwenda kusubscribe channel yetu. Kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote mpya za kimichezo zinazo kusogezea wewe kila siku kupitia channel hii ya ICR Online TV. Sasa twende moja kwa moja tukatazame msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara baada ya kuweza kushuhudia michezo kadhaa kuweza kupigwa kwenye viwanja tofauti. Kwa eneo la nafasi ya 16 hapa inashikiliwa na timu ya Ken Gold. Wao wakicheza mchezo 11 huku wakijikusanyia alama 5. Nafasi ya 15 inashikiliwa na timu ya Pamba Jiji. Wao pia wakicheza mchezo 11 huku wakijikusanyia alama 8. Nafasi ya 14 inashikiliwa na timu ya Kagera Sugar wakicheza mchezo 10 huku wakijikusanyia alama 8. Nafasi ya 13 inashikiliwa na Namungo FC. Wao wakicheza mchezo 10 huku wakijikusanyia alama 9. Nafasi ya 12 ni Tanzania Prison. Wao wakicheza mchezo 10 na kujikusanyia alama 10. Nafasi ya 11 ni JKT Tanzania. Wao wakicheza mchezo 9 huku wakiweza kujikusanyia alama 10. Nafasi ya 10 ni Coastal Union wakiwa wamecheza michezo 11 huku wakijikusanyia alama 12. Nafasi ya 9 ni Dodoma Jiji, wao wakiwa wamecheza michezo 11 na kujikusanyia alama 13. Nafasi ya 8 ni Mashujaa FC, wao wakicheza michezo 10 na kujikusanyia alama 13. Nafasi ya 7 ni KMC, wao wakicheza michezo 11 na kujikusanyia alama 14. Nafasi ya 6 ni Tabora United, wao wakicheza michezo 10 na kujikusanyia alama 14. Sasa nafasi ya 5 hapa imeshikiliwa na timu ya Fountain Gate, wao wakicheza michezo 11 na kujikusanyia alama 17. Kwa upande wa nafasi 4 za juu hapa sasa zinashikiliwa na timu kubwa kutokea hapa nchini kwetu Tanzania ambazo ndizo zipo kwenye zile top 4. Lakini kabla sijakusogezea nafasi ya kwanza mpaka ya 4 tujue zimeshikiliwa na timu gani, ni kuendelea kukumbusha kama bado hujasubscribe basi subscribe channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu zote mpya zile za kimichezo na za kusogezea kila siku kupitia channel hii ya ICR Online TV. Sasa twende tukamalizie nafasi 4 za juu ambazo zinashikiliwa na timu kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kwa upande wa eneo nafasi ya 4 inashikiliwa na timu ya Azam FC, wao wakicheza michezo 10 na kujikusanyia alama 21, huku nafasi ya 3 ikishikiliwa na timu ya Singida Black Stars wakicheza michezo 10 na kujikusanyia alama 23. Nafasi ya 2 inashikiliwa na Yanga Sports Club wakicheza michezo 9 wakajikusanyia alama 24, huku nafasi ya kwanza ikishikiliwa na Simba Sports Club wakicheza michezo 10 na kujikusanyia alama 25. Huo ndivyo msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwa msimu 2024-2025 unavyoonekana kama nilivyotoka kukusomea hapo. Lakini pia siku hii ya leo kutakuwa na muendelezo wa mechi katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambapo timu ya Yanga Sports Club itakaribisha timu ya Tabora United kwenye mchezo wao pale utakaofanyika kwenye uwanja wa Azam Complex kwenye majira ya saa 12 kamili za jioni. Baada ya mchezo huu kuweza kutamatika, huenda tukashuhudia msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kuweza kubadilika tena. Ili uweze sasa kuyapata yale yote ambayo nakuwekea kila siku kupitia channel hii ya ICR Online TV, basi fanya kama una subscribe channel yetu kubonyeza maneno